Kwa majina naitwa Dr. Tuzo Liu, ni daktari bingwa bobezi wa magonjwa ya ini na mfumo wa chakula. Na sasa nipo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila. Tunapozungumzia organ ya mwili ambayo inaitwa ini. Ini ni organ ambayo tunasema kwamba ni organ kubwa kuliko zote za ndani ya mwili, na inapatikana upande wa tumbo, upande wa kulia kwa juu kwa tumbo. Kwa mtu ambaye ini lake lipo katika size ya kawaida, tunasema kwamba hauwezi ukaligusa ini lako kwa nje. Lakini inapokuwa ini limeongezeka size, basi hata kwa nje chini ya mbavu ya upande wa kulia ya chini unaweza ukaligusa. Kwa hiyo ikitokea hivyo, mara nyingi tunasema kwamba ini limekuwa kubwa, au wakati mwingine kuna kitu katika mapafu ambao kinalisukuma ini kwa chini. kwa hiyo huwa sio kawaida. Kwa mtu mzima wa kawaida, ini linaweza likawa na uzito wa kuanzia kilogramu 1.5 mpaka kilogramu 1.8 kwa wanaume. Na kazi za ini zipo nyingi. Ini linafanya kazi nyingi sana ambazo ni muhimu katika mwili. Labda nitazizungumza kwa ufupi kama kwa makundi. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ya ini ni kubadilisha kemikali mbalimbali katika mwili. Zile ambazo zinatokana na chakula au zinazotokana na madawa ambazo tunazitumia au vinywaji. Kutoka katika kemikali ambazo pengine zingekuwa na madhara katika mwili kwenda katika aina au fomu ambayo inakuwa tena haina madhara katika mwili. Lakini pia hata kemikali nyingine ambazo mwili wetu unazalisha kama homoni za aina mbalimbali, ini pia lina kazi ya kuzibadilisha kwenda katika fomu ambayo haitakuwa na madhara au fomu ambayo ndio inaufanya kazi vizuri. Na tuna dawa pia ambazo tunazitumia katika utengenezwaji wake, inahitaji mabadiliko ya aina fulani ili iweze kuwa active na iweze kufanya kazi vizuri katika mwili. Kwa hiyo ini ndio sehemu ambayo dawa nyingi zinapitia na zinabadilishwa kwenda katika sehemu, katika hali ambayo inaweza ikafanya kazi vizuri au kuondoa ile kemikali ambayo inaweza ikawa ni ya sumu na kuibadilisha kuwa kemikali ambayo haiwezi kuwa na sumu katika miili yetu. Kwa hiyo ni moja ya kazi za ini. Lakini pia ini inazalisha nyongo katika mwili. Kwa hiyo nyongo ambayo inaenda kusaidia kusaga chakula aina ya mafuta pamoja na kusaidia kufyonzwa kwa vitamini za aina mbalimbali mwilini inazalishwa katika ini. Ini pia linazalisha protini za aina mbalimbali ambazo ni muhimu sana katika mwili. Protini ambazo zinasaidia damu kuganda, kwa sababu tunapopata jeraha au kwa sababu ya aina yoyote damu ikiwa inavuja, mwili una njia zake za kuweza kuzuia ile damu isiendelee kuvuja. Kwa hiyo zile tunasema clotting factors, zile protini ambazo zinasaidia damu kuganda zinatengenezwa katika ini. Lakini kuna protini za aina nyingi pia ambazo zinasaidia kupambana na magonjwa ya aina mbalimbali, pia nazo zinatengenezwa katika ini. Lakini katika kipengele hicho cha kusaidia kuzuia magonjwa, ini linahusika moja kwa moja kuweza kuchuja na kuondoa wadudu wa bakteria pamoja na virusi wa aina mbalimbali kwa mekanizmu za aina mbalimbali. Kwa kifupi, hizo ndio kazi za ini katika mwili wetu. Magonjwa ambayo yanasumbua watu wengi Tanzania, magonjwa ya ini. Ugonjwa wa kwanza tunaweza kusema kwamba ni homa ya ini. Na tunapozungumza homa ya ini, zipo za aina nyingi. Kuna homa ya ini ambazo zinasababishwa na virusi. Hapa tunazungumzia sana virusi vya homa ya ini, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D na hepatitis E. Lakini kwetu sana tunasumbuliwa na hepatitis B pamoja na hepatitis C na hepatitis A.
Na pia homa hii ya ini, pamoja kwamba maarufu tunajua kwamba inasababishwa na virusi, lakini pia inaweza ikasababishwa na madawa. Kwa hiyo kuna madawa aina mbalimbali ambayo nayo yanaweza yakaharibu ini, ikasababisha ini liharibiwe, kama vile virusi ambavyo vinaweza vikasababisha. Kwa hiyo kuna madawa ambayo tunatumia hospitalini, kama mtu ataongeza dozi kubwa inaweza ikaharibu ini. Mfano dawa kama paracetamol ambayo tunaitumia sana kwa ajili ya kutuliza maumivu au homa, inapotumika kwa kiwango kikubwa kuliko inavyoshauriwa, pia inaweza ikaharibu ini la mtu. Lakini pia zipo dawa za kienyeji ambazo hazijafanyiwa utafiti usalama wake katika mwili. Inaweza ikakupa nafuu vizuri katika tatizo ambalo unalo, lakini inaweza ikaharibu viungo vingine ikiwemo ini. Lakini pia zaidi ya madawa, ini linaweza likaharibiwa na unywaji wa pombe, hasa unywaji wa pombe ambao unapitiliza kuliko kiasi ambacho kinashauriwa, ambacho tunasema kwamba inaweza ikawa ni salama. Kwa hiyo hizo zote tunaziweka katika grupu moja kwamba ni ini linaharibiwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni hepatitis, iwe ni drug induced au ni alcohol induced au ni kutokana na virusi. Lakini pia magonjwa mengine ambayo yanasumbua watu wengi katika nchi yetu ni magonjwa ambayo kitaalamu tunasema ni autoimmune liver disease, kwamba mwili wako, kinga ya mwili wako ambayo ilikuwa inatakiwa ipambane na vitu kutoka nje, adui kutoka nje, inapambana na seli zako mwenyewe. Kwa hiyo pia kinga ya mwili inaweza ikaanza kupambana na seli zako za ini na kuweza kuliharibu ini lako. Kwa hiyo ni grupu pia la magonjwa ambayo yapo, magonjwa mbalimbali katika ini ambayo yote yanasababishwa na kinga yako ya mwili kuharibu ini lako lenyewe. Ugonjwa mwingine ambao unaathiri sana ini na kwa miaka ya karibuni imekuwa unaongezeka kwa kasi sana ni ini kuwa na mafuta mengi. Na kwa nchi za wenzetu sasa hivi inakuja kuwa ni moja ya sababu kuu zinazowapeleka watu kuhitaji kupandikizwa ini. Na kwa sasa hata kwa nchi yetu tunaona wagonjwa wengi ambao ini linakuwa na mafuta. Kitaalamu tunasema mara nyingi inakuwa na mahusiano upande mmoja na unywaji wa pombe, lakini upande wa pili tunasema ni mabadiliko kutokana na mifumo ya afya ambayo inaelekea huyu mtu akawa na uzito mkubwa, akawa na magonjwa kama sukari, pressure pamoja na matatizo mengine. Kwa hiyo tunasema kwamba ni sehemu ya metabolic disease. Kwa hiyo kwa mfumo wetu wa maisha ulivyo kwa sasa hivi, tunapata watu wengi ambao wanakuwa na uzito mkubwa, watu wengi ambao tunasema wana tabia bwete, kwamba muda mrefu wamekaa, hawafanyi mazoezi na shughuli zao hazihusishi miili yao kuwa active, wanakuja wanapata sana mafuta kuwa mengi katika ini. Na ni moja ya sababu ambayo inaweza ikaja kapelekea ini lishindwe kufanya kazi, ini liwe na mabadiliko ambayo inalifanya lisinyae na pia kuwa na uvimbe katika ini. Lakini haya yote niliyoyataja yanaweza baadaye yakapelekea mabadiliko ambayo tunasema kwamba yanakuwa ni mabadiliko ya kudumu katika ini. Ini linakuwa na makovu, tunaweza kusema makovu Kiswahili, lakini kitaalamu tunasema linakuwa na fibrosis. Linakuwa na makovu, alafu baadaye linaanza kupungua size, linakuwa linasinyaa. Na kitaalamu tunasema liver cirrhosis. Kwa hiyo mabadiliko haya baadaye yanapelekea ini kushindwa kabisa kufanya kazi, na pia nayo yanaweza yakabadilika kwenda kwenye saratani. Tatizo lingine ambalo nalo ni kubwa kwa magonjwa ya ini ni saratani ya ini yenyewe, ambazo zipo saratani za aina mbalimbali ambazo zinaweza kuharibu ini. Na katika saratani kuna saratani ambazo zenyewe zinaanzia kwenye ini, lakini pia kuna saratani ambazo zinaweza zikawa zinatoka kwenye kiungo kingine inasambaa kwenda kwenye ini. Kwa hiyo zipo aina mbalimbali za saratani. Watoto wadogo pamoja na magonjwa yote haya ambayo nimeyataja
pia wanaweza wakapata hitilafu ambayo wanazaliwa nayo. Shida kubwa ambayo watoto wanaipata ni kukosa zile njia za nyongo. Kwa hiyo unakuta njia za nyongo zinakuwa kama zinatengenezwa alafu kama zinafunga, zinakuwa kwamba hazina mwendelezo. Kwa hiyo anapata shida kwamba nyongo haiwezi kutoka vizuri. Kwa hiyo kitaalamu tunasema biliary atresia. Hii ni hali ambayo mtu hawezi kuishi nayo. Kwa hiyo aidha aweze kupatiwa matibabu mapema au atapoteza maisha. Kwa hiyo hayo ndio magonjwa ambayo mara nyingi tunapata kwa wagonjwa wetu. Tukija kwenye swala la kupandikiza ini. Kupandikiza ini maana yake ni kwamba ini la huyu mgonjwa ambaye tunayo imefika hatua kwamba haliwezi kufanya kazi kama kawaida ambazo ni muhimu katika mwili. Kwa hiyo ini hili linatakiwa litolewe, linawekwa ini lingine. Kwa tunapopandikiza tunatoa ini kutoka kwa mtu mwingine na kuliweka kwake ili liweze kuendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Kwa hiyo sababu kubwa ambazo zinawafanya watu waweze kupandikizwa ini kama nilivyosema ni magonjwa ambayo yanafanya ini lishindwe kufanya kazi yake. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ugonjwa kama tunasema liver cirrhosis, tuliosema kwamba ini limesinyaa na linafika sehemu haliwezi kuendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Lakini inaweza pia ikawa kuna uvimbe katika ini ambao saizi yake tunavyoona kwamba itaendelea kuwa kubwa na kulifanya ini lishindwe kuendelea kufanya kazi yake. Kwa hiyo ukiwahi mapema pia ni sababu ambayo inaweza ikafanya mgonjwa aweze kupandikizwa ini. Lakini zipo sababu nyingine ambazo tunasema ni za muda mfupi. Mtu anaweza akawa ametumia dawa ambazo zimeliharibu ini lake na tunaona kabisa kwamba ini haliwezi kurudi katika hali ya kawaida. Pia ni sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha ini liweze kubadilishwa. Litolewe lile ini ambalo lina matatizo afu linawekwa ini lingine ambalo halina matatizo. Kwa watoto kama nilivyosema, wanaweza akawa wanazaliwa na hitilafu ya kimaumbile katika ini ambayo haiwezi kufanya waweze kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo nayo ni sababu ambayo itafanya ini liweze kubadilishwa, litolewe na kuwekwa ini lingine. Tunapozungumza aina za upandikizaji wa ini, zipo aina mbili za upandikizaji. Kuna aina ya kwanza ambayo tunasema ni kutoka kwa living donor, yule mtu anaojitolea ambaye bado anaishi. Tunapozungumza kupandikiza ini, tofauti na viungo vingine, tunahitaji kipande kidogo, tofauti na viungo vingine ambao tunahitaji kiungo chote. Tukizungumzia upandikizaji wa figo, tunahitaji figo yote. Tukizungumzia moyo, upandikizaji wake unahitaji moyo wote. Lakini bahati nzuri kwenye ini, unahitaji kipande cha ini ambacho kitawezesha kuendelea na kazi kama kawaida, na hii ni kwa sababu ya sifa za kipekee ambayo ini inazo. Sifa ya kipekee ambayo ini inayo ni kwamba ini lina uwezo wa kuendelea seli zake kuzaliana na kukua katika saizi ya kawaida. Kwa hiyo mgonjwa anapopewa kipande kidogo kutoka kwa dona, mtu ambaye anajitolea, kwa muda mfupi lile ini linakuwa na kufika katika saizi ya kawaida ambayo inawezesha kazi zote za ini ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo upandikizaji wa kwanza ni kutoka kwa mtoleaji wa ini ambao tunamuita dona ambaye ni yupo hai. Mara nyingi anatolewa kipande kidogo cha ini lake, na anapotolewa yeye uhai wake, kazi za ini zinaendelea kama kawaida. Hazitaathiri utendaji kazi wake wa ini. Na kile kipande ambacho mtu anaenda kupewa nacho kuanzia tu wakati ule kitakapowekwa, nacho kitaendelea kufanya kazi zake kama kawaida ambazo zitatosha kwa yule mgonjwa. Lakini baada ya muda mfupi pia litakuwa kufika kiwango cha kawaida ambacho cha binadamu wa kawaida. Kama ni mtoto kwa saizi yake ya kawaida, kama ni mtu mzima kwa saizi yake ya kawaida.
Kwa hiyo kazi za ini zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza, tunasema kutoka kwa dona ambaye yupo hai. Lakini aina ya pili tunaweza tukapata ini kutoka kwa mtu ambaye amefariki, mtu ambaye amepoteza maisha katika kipindi kifupi. Kwa hiyo ini lake linaweza likachukuliwa na kwenda kupewa mtu ambaye ana uhitaji. Kwa hiyo katika vituo mbalimbali ambavyo vinafanya upandikizaji wa ini, lazima kuwe na mifumo ambayo inawezesha hivi vitu kutokea, na mifumo hiyo ni pamoja na mifumo ya kisheria ambayo itaruhusu mtu ambaye pengine amepata ajali na amepoteza maisha kwa kipindi hicho na tayari huyo mtu tunasema consent, tayari aliridhia kwamba akipoteza maisha viungo vyake vinaweza vikatumika kwa ajili ya matibabu ya watu wengine. Kwa hiyo kile kiungo kitachukuliwa, moja kwa moja kinaenda kuwekewa mtu mwingine ambaye yuko tayari. Kwa hiyo hizo ndio aina kuu mbili za upandikizaji wa ini. Kwa aina ya upandikizaji ambayo tunatoa kipande cha ini kutoka kwa mtu aliyo hai kwenda kwa mgonjwa ambaye anahitaji ini, kuna vigezo ambavyo tunatumia ambapo tuna uhakika kwamba ili ini hichi kipande ambacho tunaenda kumwekea huyu mgonjwa kitaendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Kwa hiyo katika mfumo wa ini jinsi lilivyo, limegawanyika katika sehemu mbili ambayo tunasema kuna lobe tunaita. Kwa hiyo kuna right lobe na kuna left lobe. Kwa hiyo mara nyingi katika upandikizaji wa ini, mtu ambaye anajitolea lazima awe mtu mzima kuanzia miaka 18. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni lazima awe mtu mzima anaojitolea kipande cha ini. Lakini inategemea pia huyu mtu ambaye anaenda kuwekewa yeye yupoje. Kwa hiyo hapa pia tunaangalia uzito wa huyu mtu ambaye yeye anao sasa hivi. Kwa hiyo kwa uzito ambaye yeye anao na uzito ambayo mtu anaenda kuwekewa ini, kuna mahesabu ambayo yanafanywa ili kuweza kujua size ya ini ambayo linaweza likamtosha yule mtu na size ya ini ambayo huyu anaweza akatoa. Kwa hiyo ile kipande ambacho ni lobe ya kulia mara nyingi inachukuliwa. Tunaangalia sasa kwa size ya huyu mtu itamfaa yule mtu mwingine ambaye anaenda kuwekewa kutokana na uzito wake. Na kitu kingine cha muhimu ambacho pia kinaangaliwa kwa yule mtoaji ni pia muundo wa mishipa ya damu na nyongo ambayo ipo kwenye ini. Maana kuna watu wengine wanaweza wakawa anaishi vizuri lakini ana hitilafu za aina fulani katika mishipa ya damu na mirija ya nyongo katika ini lake. Kwa hiyo tunaangalia pia kwamba kile kipande kinapotolewa hiyo mishipa iko vizuri, inaweza ikaendana na kule ambapo kinaenda kupelekwa. Lakini cha muhimu kingine zaidi ni kwamba lazima tuwe tuna uhakika kwamba huyu anaojitolea afya yake iko vizuri. Hatutaki atoe kipande cha ini ambacho kina magonjwa mengine ambayo yanaenda kumwambukiza yule mtu mwingine. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hana magonjwa yote ya kuambukiza ambayo ni ya kudumu, kama ugonjwa kama wa HIV, ugonjwa kama virusi vya homa ya ini, hepatitis B, hepatitis C. Lakini pia kama kuna magonjwa kama sukari, kuna vigezo wakati mwingine vinatumika ambavyo inaweza likatumika, ila mara nyingi kwa dona kama ana sukari huwa ni moja ya sababu ambayo itashindwa kutufanya tutumie hicho kipande. Lakini kuna mazingira ambacho tunaweza tukakitumia, lakini baada ya matibabu ya aina fulani ambayo anaweza akapewa huyu dona. Kwa hiyo kitu cha msingi kwamba dona lazima awe na afya njema, hana maambukizi, hana saratani, magonjwa kama ya saratani, hana kisukari, ini lake lina size pia ambayo ni ya kutosha, tukitoa kwamba yeye atabaki na kiwango ambacho kitamtosha kuendelea na kazi kama kawaida, lakini kile tunachochukua kupeleka kwa mgonjwa nacho kitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Baada ya upasuaji wa kutoa hicho kipande kwa yule dona anaojitolea, tunategemea ndani ya muda mfupi, mara nyingi inakuwa reported baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili, lile ini lake litakuwa limekuwa kurudi katika
saizi ya kawaida, na kile kipande ambacho anaenda kuwekewa yule mgonjwa tunategemea ndani ya miezi mitatu nayo inakuwa limerudi kukua katika saizi ya kawaida. Kwa hiyo kwa mgonjwa ambaye tunaona kwamba ini lake limeshindwa kufanya kazi au ini lake lina uvimbe, hakuna matibabu yoyote ambayo yanaweza yakatolewa kuweza kurudi katika hali ya kawaida. Hiyo ni sababu ambayo inaweza ikahitaji huyu mgonjwa aweze kupandikizwa ini. Kwa hiyo kwa utaratibu wetu, daktari anayemuona mgonjwa atashauri kwamba kwa hali ambayo imefikia, matibabu ambayo yatakuwa ya kudumu au matibabu ambayo yatakuwa na suluhisho la kudumu ni kuweza kupandikizwa ini. Kwa hiyo baada ya hapo tutaangalia mchakato mzima wa jinsi ya kukamilisha upandikizaji kwa huyo mgonjwa. Kwa hiyo kuna swala la kwanza, utayari kutoka kwa mgonjwa mwenyewe, kwa sababu ni swala la kupandikizwa kiungo kutoka kwa mtu mwingine. Lakini pia baada ya kupandikizwa kuna dawa ambazo atatakiwa endelee kuzitumia, kwa sababu ukiekewa kiungo kutoka kwa mtu mwingine, mwili wako unagundua kwamba kuna kitu kutoka nje kimeingia. Kwa hiyo kinga yako ya mwili itakuwa inapambana na kile kiungo. Kwa hiyo kuna dawa za muda mrefu ambazo mgonjwa aliyowekewa ini, aliyopandikizwa ini atakuwa anazitumia. Kwa hiyo lazima mgonjwa aelewe, awe na utayari pia kwamba niko tayari kuendelea na hizo dawa, kwa sababu haitakuwa na maana kufanya zoezi kubwa la namna hiyo alafu mgonjwa akashindwa kuzitumia dawa vizuri, na itasababisha kile kipande kikataliwe na mwili. Kwa hiyo nayo baada ya muda mfupi ya kuwekewa, ini litarudi tena kushindwa kufanya kazi na mgonjwa atapoteza maisha. Kwa hiyo kuna swala la mgonjwa mwenyewe pia kukubali, lakini kuna swala la ndugu pia kukubali, kwa sababu anayejitolea kile kipande cha ini ni lazima awe ndugu wa karibu. Na kwa upandikizaji wa ini, kitu kikubwa ambacho tunakiangalia zaidi ya afya ya mtoaji, lakini ni jinsi magrupu yao ya damu yanavyoendana. Kwa hiyo lazima grupu la damu la mgonjwa na grupu la damu la yule ambaye yuko tayari kujitolea hiyo kipande cha ini yawe yanaendana. Kwa hiyo lazima ndugu waweze kuelewa na waweze kukubali kwamba tutajitolea, mmoja wapo atakuwa tayari kujitolea. Na kitu kingine cha muhimu pia kukifikiria ni gharama, kwa sababu kwa sasa hivi kwa nchi yetu hapa hatufanyi. Kwa hiyo mara nyingi tunapeleka nje ya nchi. Lazima kuna gharama ambazo family lazima iwe tayari kuziingia hizo gharama. Baada ya vyote kwenda vizuri, kwa hiyo kuna vipimo ambavyo lazima tutaviongeza kumfanyia huyu mgonjwa, na kuna vipimo vingine ambavyo tutamfanyia wale ambao wana ule utayari wa kuweza kumsaidia mgonjwa kwa kutoa sehemu ya ini lao. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunapenda kuwafanyia vipimo zaidi ya mtu mmoja, kwa sababu huwa ni zoezi ambalo linahitaji liende kidogo kwa haraka. Kwa hiyo si vyema ukaanza na mmoja baadaye ukaja kugundua kwamba ana matatizo ukamwacha ukaanza na mwingine. Kwa hiyo mara nyingi tunapenda wajitolee watu wengi kwa wakati mmoja, tuwafanyie vipimo, alafu wale ambao watakuwa wapo fit kutoa ndio wale ambao tunaendelea na vipimo vingine kwa ajili ya kwenda na mgonjwa kwa ajili ya kupandikizwa ini. Na katika nchi yetu zipo sheria ambazo zinaongoza hii upandikizaji kwa ujumla. Kitu cha muhimu sana ni katika kutolewa kiungo, kwa sababu iwe upandikizaji wa figo ambao unafanyika hapa Tanzania, lakini hata kwa upandikizaji ambao tunawapeleka wagonjwa kwenda kufanyiwa nje ya nchi zote duniani, hakuna biashara ya kiungo inayotambulika. Kwa hiyo lazima kiungo kile ambacho mtu anaenda kupandikizwa kiwe tayari kimeandaliwa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatoka nje ya nchi kwenda nchi nyingine, lazima huo utaratibu umefanyika nchini kwake. Binadamu ana ini moja, na kama tulivyozungumza,
upandikizaji wa ini unahusisha kipande kidogo cha ini kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mgonjwa ambaye anahitaji hilo ini. Kwa hiyo pia tumezungumzia kwamba mtu anayetolewa ini tayari kunakuwa na vitu vingi vimeshawekewa maanani kwamba anahitaji maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo lazima vimeshafanyika kuonyesha kwamba ile size ya ini ambayo kile kipande kinatolewa hakitaathiri ufanyaji kazi wa ini lake ambalo linabaki. Na pia tumezungumza kwamba baada ya muda mfupi lile ini litarudi katika size ya kawaida kama lilivyokuwa awali, kwa sababu ini lina uwezo wa kuendelea kujizalisha ili kurudi katika size ya kawaida. Kwa hiyo ini liko moja na mtu anatolewa kipande, kwa hiyo halitolewi ini lote. Kwa hiyo ataendelea kuishi kama kawaida bila kuwa na matatizo ya aina yote na hiyo sehemu ya ini iliyobakia.